Tauhid ni jambo muhimu sana muislamu kulisoma. Ama sivyo waweza kuingia katika majanga, wewe waweza kuishi katika ulimwengu ukiona uko katika Uislamu. Wal iyadhu billah, siku ya kiyama ukajikuta uko milele ndani ya moto wa jahannam. Wabada lahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun, ukakwenda kukuta mambo kule mbele ya Allah huku ya hisabu, hukudhania kama utayapata hivyo. Chunga sana. Jambo la aqida ni jambo zito sana. Jambo la tauhid, kwa sababu yake Allah ameumba mbingu na ardhi na akatuleta katika huu ulimwengu, kisha tauhidi yasomeshwa, wewe wafanya upinzani. Hivi wewe wataka kupinga mtu anayekuambia muombe Allah peke yake, mtake msaada Allah peke yake, wewe wampinga vipi? Wakati mtume wako sallallahu alaihi wasallam amwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiomba muombe Allah, ukitaka msaada utake kwa Allah. Katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtake msaada Allah peke yake, hana ushirika, hana mshirika katika hilo. Utakasirika kwa kuambiwa muabudu Allah peke yake, akili yako itakuwa iko wapi ndugu yangu?